Jasa Sprinter Supply Service and Spare Parts. Hizi ni baadhi ya huduma zetu ambazo zinapatikana Jasa Sprinter Supply Service and Spare Parts. Hii ni wino ya dink ya mils 100 ya ujazo wa mils 100 dink. Hii pia ni dink mils 250 ambayo inapatikana Jasa Sprinter peke yake. Huduma zetu zinalo logo yetu. Na hii inofuata ambayo ni ya mwisho ni mils 500 pia nayo ina logo zetu. Wewe zote zina logo zetu ili kuonyesha product hii inapatikana ofisini kwetu tu. Ink nyingine kama unavyoona hii hapa ni sublimation ink, pia nayo ina logo yetu. Wino nyingine ni pigment ink, nayo pia na logo yetu. Wasiliana nasi kwa namba 0653942245 au 0712352051 au 0769081926. Unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina la Jasas, au fika dukani kwetu Kariakoo, mtaa wa Magila.